it's your boy CEPHAS Peter right here in the PUKTTA Media Live. Please guys, we are on the road of 10k subscribers. I say, jama, naombeni munifikishe hapo hivyo 10k tu. Sijaomba sana, 10k tu. Mkiwa na mwambia ishte mbogi mimi. Mwambieni, hii ni family tuikuze. Like and subscribe. Boom, guys. Let's go.